ile pichi na ng'aa. Wow. Faith Ochojoa anamkatia Deus Kaseke tena. Deus Kaseke. Sabu zimekwama. Kaseni Ponera. Nana babatiza. Faith Ochojoa. Faith Ochojoa. Funga bao lakini ndio nasema mkono mmoja weka juu ruvu tusingi wa kesho akiimba jina lake usiku ya brother ili goli ambalo umefunga linastahili kuianzisha jioni hii hapa Benjamin Mkapa Faith Ochojoa gonga ni gonga utamu tupate akamtafutia mbali bini Hussein amevunja